Nairobi. Mambo ni live huku. Tano ni nane. Kwa nini kesho? Shakila, waambie kwa nini kesho? Kwa nini kesho? Kwa ambie wasanii mbwak ni kitu. Eh, wasanii mbwak ni kitu au kina uji sijui. Waambie wacho mbwak ni. Mwacho mbwak ni. Sema maisha ni nyororo, maisha nyororo. Mwacho kwa tu blood. Maisha nyororo na kuna corona.